more and more years ahead. Thank you very much. Mwongeze nguvu za Roho Mtakatifu. Mwongeze ujasiri alete neno kwa mkombozi wetu. Our DC, Archbishop of Divine Church, Reverend, Deacons, and all people are gathered within our midst. And zungumza kwa Kiswahili kwa sababu huku ni nyumbani. Nashukuru sana kwa ajili ya bishop wetu. Na amenipatia dakika 10. Nitatumikia hiyo kutii maana ni kuhani. Vice President is our member of Baptist Church. Bila Scope amesema Reverend Bernard, Garden of Hope Baptist Churches. Iko Nairobi, Mombasa, Tanzania. Na tunaendelea vizuri. Fungua nami Jeremiah mlango wa kwanza. Jeremiah mlango wa kwanza na mstari wa 9. Mtumishi wa Mungu pia Jeremiah alikuwa mtumishi wa pekee. Na tunatizama katika kitabu cha John chapter 1 mstari wa kwanza inasema, hiyo si msingi wa kuhubiri na kuzia tu. Yohana mlango wa kwanza inasema, pale mwanzo palikuwako na neno, na hilo neno lilikuwako na Mungu, naye Mungu ni neno. Na tunasema Biblia ni andiko ama ni neno la nani? La Mungu. So kama ni mtu wako kwa nani? Na Mungu. Haleluya. Na vyote vilivyo. Sasa niende kwa andiko ambalo nimeleta hapa mchana leo. Biblia inasema katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 9. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. Na Bwana bariki neno. Amen. Huyu ni nabii Jeremiah. Alipotizama kizazi cha wana wa Israeli, wanakaa kama upweke, hawana mzazi, hawana mama, wako tu kama upweke. Neno la Bwana likamjia likamwambia, Bwana kanyosha mkono wake juu ya Yeremia, na Bwana kamwambia, tizama na kuwekea maneno yangu katika kinywa chako yasiwe ni maneno yako. Sema amen. Yeye Bwana wa jana leo na hata milele. Wakati uwe kama mchungaji umehitimu, unapewa shahada ya neno katika kinywa chako. Jeremia hakupatiwa maneno. Jeremia alipewa nini? Neno. Askofu akaleta walimu, mmefundishwa. Naye Paulo akasema, yale ambayo Timotheo mtoto wa kiroho, yale ambayo umefundishika kwangu, nawe enenda nayo ukafundisha wengine, ili kanisa li divine lisimame na liinuliwe. Ni wewe uliyefundishwa leo hii. Maneno yake Mungu yakiwa ndani ya kinywa chako, hautanena leo yako, bali unanena utanena leo Mungu. Maana ni Bwana wa jana na unaacha milele. Yeye hapadiliki kamwe. Naona ninakuza mtu katika jina la Yesu. Haijalishi vitisho ni vingi. Simama na Bwana majeshi. Atakuinua siku baada nyingine. Sema amen. Sasa tazama. Unatumwa kwa mataifa kama mbwa mwitu. Ukiubia mamesuri, anaitwa kuregesha wapi? Wow. Wewe ni balozi hapa duniani. Na kama utafanya kazi vizuri kurekesha kwenye utakufa, hata kama utakuwa mgonjwa kwa Sudan. Recalling back ni kufa. Sasa balozi kama ufanya kazi vizuri uliko kwao, kumaanisha kwamba hakutimiza. Na kama balozi wa Mungu, Mungu akiwa ndani yako na maneno yake kwa ndani yako, lolote unaloyaomba kwa jina la Yesu.
lakini imani watawala wa Mungu inaweza kusababisha wale watu wafanye nini? Wakapona. Bwana asifiwe. Amen. Umepata neno. Sielewi ulipanda kwa njia gani. Zaburi Proverbs Mithali 16 mstari wa 7 inasema njia za mtu zikiwa sawa machoni pa Mungu, mtu huyu Mungu atampatanisha na maadui zake. Amen. Alafu Mithali 10 mstari wa 22 inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala changanyi za baraka nini? Na uzuri. Uwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Leo wewe ni mtumishi wa Mungu, kesho wewe si mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe ni barua inayosoma na kila mtu. Umevaa vazi nzuri na unaona ni hatari, danger, kumaanisha kwamba umepewa mamlaka. Kemea, karibia na kuonya. Don't compromise with sin. Amen. If you compromise with sin, you die together. Amen. Funga macho yako niombe. Wa hulaka hulahu hulaka hava takana honi o zimba basi zizemi zinene zizuri zangu honi. Aleluya. Ugashize ugashize akoneye magoni. Yesu ambaye nimemwambia hapa anaweza mambo yote. Weka tu mkono hapo. Na wewe unampokea Kristo mahali. Umebaki na dakika mbili na maliza bishop. Heshima ni kubwa ukipatiwa dakika hizo malizia nazo. Wewe uko mahali na umo mwili wako. Weka mkono wako mmoja. Mahali unapokuwa na naenda kuomba. Amini neno. Bwana usemu yangu, rafiki yangu, wewe niheshimiwe, wewe naya nikutwe mama. Wewe ni Mungu unayestahili sifa. Nakushukuru mara ninapoomba unajibu maombi yangu. Nimepewa nafasi hii na mtumishi wako mteule ukanisaidia African Bible Church Boyani. Wanadamu nimenena na waliobondeka mioyo yao. Kuna maaskofu, kuna makasisi na kuna wachungaji. Unajua tatizo ni lalo mwandama mama huyu, kijana huyu na mzee huyu. Baba yangu andiko linasema ukikaa ndani yako utafanya vyote kuwa vipya. Wewe pepo mchafu na mwenye roho kuamrisha toka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kanda na ya mwisa katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka. Pepo la umaskini. Wala mama watu siku na mchana. I command you not to go. Now in the name of Jesus. You big spirit, I command you. Come out in the name of Jesus. I make your power powerless. Utakase miku yao, utakase mfoli yao. Takasa macho yao. Takasa mikono yao. Hino ni neno na Yeremia. Ukamwambia tumekama neno katika kinywa chake. Wamepokea lile neno na kutoka hapa wabarikiwe. Nasema wabarikiwe. Amen. Na